bwana nashindwa nashindwa ni rekodi ama ni waje kurekodi ebu ni waje mbona unaniletea baraka mpaka kwa mrango unaniletea baraka mpaka kwa mrango nashinda tu huko pone mauti mwenyame tetemesha tu mama Esa United juzi akamtetemesha alafu akakuja akatetemesha huyu mwingine mwenye anasema next season series ya FC akamtetemesha mimi Mungu ukanipatia baraka tu Mungu niweze kumshinda huyu mmoja bone mauti nimemugonga ile moja safi Mungu saizi niko juu ya Manchester saizi nimekalia juu ya Manchester Manchester nataka nimtume aende huko chini Ipswich kwanza atoke tu first page kesho kesho Manchester Arsenal inakutoa first page Mungu ni wache sasa ni wache bariki wengine ni wache ni wache Mungu tafadhali ni wache ni wache omwami ni wache.